Vitu mkoaje? Huko mkoaje? Siku tuko poa. Nataka kutusemaje sasa? Huku venye tu huko. Haya. Sasa nataka kukuwashuku. Unaona hasa huku majandi ya mingi, hatujaijiliwa barabara. Kidogo tulichagua nani huku. Kitu kaa hiyo. Sasa kitushui kitu kingine vya kijini. Ati tawajigia barabara. Hakuna barabara inajengwa. No, that is building. Yeah. No. So, government help us. Ambia nchi wa kijenge. Sasa kitu kaa hiyo barabara. Nakaa tu majani. Kwa sama niko kwa barabara. So, nimejifiki hapa tu. Hili meji ipiti ya na hapo. Penye kajia kanaonekana. Sasa ndivyo hiyo divoiko. Don't forget to subscribe at the Nyambu and like and share and comment. Thank you.